Habari, karibu African Child Academy. Leo tutaanza kuangalia kuhusiana na computer fundamentals. Kwamba tutaanza kuangalia nini maana ya computer. Computer ni kifaa ambacho kinatumika kwa kutumia programs, kwamba kinatumika kwa kutumia maelekezo fulani ambayo unaipa computer kama input, na ile computer inaweza kukupatia output, inaweza kukupatia majibu. Kwamba kupitia kompyuta tunaweza tukafanya kazi mbalimbali. Kwa mfano mtu mwingine au kama ni mwalimu anaweza akawa na matokeo, anaweza akaandika matokeo ya wanafunzi kwa kutumia kompyuta. Anaweza akafanya calculation za matokeo yao, kwamba huyu anapata grade fulani, au mwingine anaweza akawa labda ni mwandishi wa habari, anaweza akafanya video editing, kwamba aka edit video yake ili kuweza kupata taarifa mbalimbali na kuweza kuisambaza kwa ajili ya watu wengine kupata taarifa hiyo. Tukija kwenye upande wa file management, sasa tuangalie jinsi gani computer inaweza ikahifadhi hayo mafaili au hizo taarifa zako. Sasa tunavyozungumzia namba moja, nini maana ya files? Files ni kile ambacho kimebeba taarifa fulani. Labda mimi nina picha yangu, nina picha zangu, labda nina audio zangu, nina video zangu. Kiujumla kwamba hii file, kila file inakuwa na jina lake na file extension. Sasa turuke hapo twende namba 4, nini maana ya file extension? Kwamba kwa mfano nina aina fulani ya taarifa, labda nina picha zangu. Sasa ile picha ili iweze kufunguliwa kupitia PC mbalimbali, PC yoyote iweze kufungua, inahitaji extension. Labda mimi nina picha yangu. Sasa kwa mfano nina picha, naweza nikaita jina fulani .jpg, na audio naweza nikaita .mp3. Kwa hiyo kila PC itakuwa inaitambua kwamba hii ni audio, hii ni. Kwa hiyo itakuwa inachukua application ambayo itakuwa inahusika katika kuidisplay au kuichakata hiyo aina ya taarifa. Tukija kwenye upande wa folders au directories. Folder sasa ni kile ambacho kinatumika kuhold zile file mbalimbali. Kwa mfano una picha nyingi, una audio nyingi, una video nyingi. Sasa kupitia hii folder tunaweza tukawa tumeweka kama ni mafaili yetu mengi sana, kama ni picha zetu nyingi sana, kama ni video nyingi sana. Tukija kwenye upande wa file system. File system tunazungumzia sasa ni mpangilio ambao kama ni folders, una folder ndani ya folder ndani ya folder, mafolder mengi sana. Na kama una file ndani yake, kama una mapicha umeweka ndani ya file system. Tukija tukaangalia programming. Sasa tuje kwenye upande wa programming sasa. Namba 1, nini maana ya programs? Program ni maelekezo ambayo yataisaidia kompyuta kufanya jambo fulani. Kwa mfano mimi nataka labda nifanye calculation, labda hisabati, na hesabu yangu nahitaji jibu. Kwa hiyo kompyuta yenyewe itanipatia hayo majibu kupitia hizo program mbalimbali au kupitia maelekezo ambayo kompyuta ishapewa. Namba 2, coding. Coding sasa ni uandikaji wa hizo program. Kwa hiyo kwenye upande wa coding tunakuwa na language mbalimbali kama Python, Java na C++. Tukija namba 3, nini kwenye upande wa compiler and interpreters. Kwenye upande wa compilers and interpreter, these are tools that translate human readable code into machine readable instruction. Labda kwenye upande wa human au sisi watu tunakuwa na lugha mbalimbali. Labda mwingine anazungumza Kiingereza, mwingine Kiswahili, mwingine French. Kwa hiyo kompyuta hizi kaelewa hizo lugha moja kwa moja. Kompyuta yenyewe inaelewa, inabidi hiyo lugha iwe translated into machine readable instruction. Kwamba kompyuta yenyewe inaelewa logic mbili, 1 na 0. Kwamba 1 0 0 1. Kwa mfano labda una neno lako lolote, labda ili neno compilers, ili ukija ukaangalia kuna algorithm ambayo imefanyika, ukija ukaangalia jinsi kompyuta inavyoelewa utakuta 1 0 1. Yani kuna algorithm ambayo ipo kwa ajili ya kompyuta kuwezesha kuifanyia translation. Kwa hiyo tukija sasa kwenye hizi compiler and interpreter, sasa ndio zinazosaidia sasa hiyo lugha, kama ni Kiarabu au Kiingereza au nini, inasaidia sasa kuitranslate. Sasa ukija kwenye upande wa compiler na interpreter,
tunasema hii compiler ina compile entire program. Labda una program yote yako hapo, ile program yote inakuwa translated into machine code yote kwa wakati mmoja. Lakini ukija kwenye upande wa interpreter, yenyewe ina execute code line by line. Kwa mfano na program yangu itaanza ku execute line namba 1, itasoma. Baada ya hapo line namba 2 itakuja itasoma, italipa majibu. Line namba 3 itakuja itasoma. Baadaye inakuja kunipa output, the output, final output. Tukija kwenye upande wa programming language, kuna maendeleo mbalimbali ambayo yamefanyika kwenye upande wa programming languages. Mpaka tunakuja kuona kompyuta hivi tunaweza kufanya vitu vingi. Basi walianza na low level languages. Low level languages such as assembly na machine code, kwamba ni language ambayo ilikuwa inaeleweka zaidi na kompyuta. Mwanadamu ilikuwa ni kazi sana kuelewa. Kwa hiyo kwa mfano kama hizo 1 na 0, mtu akikuandikia hivi inakuwa ni vigumu kuzitambua. Kwa hiyo wakaja na high level languages, ambao hii sasa ni mwanadamu mwenyewe anaweza akaielewa. Ninavyosema akaielewa, kwamba ni maneno ambayo yanatumika kawaida. Labda mfano neno print. Print maana yake labda onyesha kitu fulani. Labda neno if, kama kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanaeleweka. Tukija kwenye upande wa utofauti kati ya compiled and interpreted, compiled language like C and C++ are translated into machine code. Kwa hiyo mfano wa kuna lugha mbalimbali, labda kwenye upande wa C na C++ yenyewe ni compiled, kwamba inachukua ile program yote inakuwa converted. Lakini ukija kwenye upande wa interpreted, kwamba line by line, hizi mfano hizi Python, hizi JavaScript, line by line inakuwa executed na kukupa matokeo mpaka matokeo ya mwisho. Tukija kwenye upande Python kwa ujumla, Python ni readability, kwamba inaweza ikasomeka na inaeleweka zaidi. Tukija kwenye upande wa versatile, Python imekuwa ikitumika kutengeneza application makubwa, website. Tukija kwenye large community, kwamba Python imekuwa ikitumika na watu wengi sana, kwa sababu kwenye upande wa create hizo application, pia kwenye upande wa kuwa na libraries. Ukija kwenye upande wa file extension, Python inatumia .py. Kwa hiyo kuta na jina of .py, hiyo basi ni Python ambayo itaweza kutambulika kwa kila kompyuta. Tukija kwenye upande wa, ili tuweze kuandika Python tunahitaji text editor. Tunahitaji application ambayo itatusaidia kuandika hizo code zetu, ili kuweza kupata application au website fulani au kuperform task fulani. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa sasa integrated development environment, waga tunatumia like Visual Studio Code, PyCharm na Spider. Mimi napenda kutumia Visual Studio Code. Tutaitumia na tutaona jinsi gani ya kuinstall na kudownload. Choosing the right tool IDE depend on functionality. Kwa hiyo tutaangalia tunatumia sana zaidi ni Visual Studio Code. Next presentation tutaangalia on how to install and running Python. Naam, karibu katika mwendelezo wa Python, ambapo hapa tutaangalia jinsi ya kudownload na kuinstall Python ndani ya PC yetu. Hatua ya kwanza, nitafungua browser yangu. Kama unatumia Chrome au Google, nitatafuta hapa www.python.org, nitaminya enter. Baada hapo nitaenda sehemu imeandika downloads. Kwa sababu mimi natumia Windows, basi nitabonyeza hapa Windows. Nitaenda sehemu ambapo wameandika downloads. Baada hapo anasema download the latest version for Windows. Kwa hiyo nitabonyeza download. Baada hapo nitaona ina download hapa. Kwa sababu mimi nisha download, na kila kitu ninachokidownload huwa kinaenda kwenye downloads hapa hivi. Kwa hiyo utagundua Python yangu ni hapa. Nitai double click. Nitabonyeza run. Baada hapo nitahakikisha hivi box viwili hapa vyote vimepigwa tick au checked.
bonyeza. Baada hapo nitabonyeza customize installation, nitabonyeza next. Nitahakikisha hiki kibox cha kwanza kimepigwa tiki, nitabonyeza install. Yes. Baada hapo Python yangu ina install. Nitasubiria. Python yangu ishakuwa installed. Kwa hiyo nitabonyeza close. Nitaenda tena kwenye Chrome, nitarudi huku. Nitadownload tena kitu kingine ambacho kinaitwa Visual Studio Code. Nitabonyeza enter. Nitabonyeza link ya kwanza kabisa. Baada hapo nitakuja hapa, anasema download for window. Nitabonyeza. Baada ya kubonyeza hapo, utakuta huku inaanza kudownload. Kwa sababu mimi nisha download tayari, kwa hiyo nitarudi tena kule kwenye downloads. Nitaikuta hii hapa. Nitai double click. Nitaminya run. Nita accept the agreement. Nitaminya next. Nitaminya next. Next. Nitahakikisha kibox kimekuwa checked au kimepigwa tick. Create a desktop icon. Kwa hiyo kitakuwa hivyo. Next. Install. Hapo inakuwa ina install hapo. Basi shamaliza kuinstall, nitabonyeza finish. Sasa automatic imejifungua. Kwa hiyo ili kujaribu sasa kwamba Python yangu ipo, nitaenda kwenye desktop hapa. Nita create folder, nita right click, afu nitasema new folder. Folder yangu nitaliita Python. Baada ya hapo nitaikuza Visual Code Studio yangu. Nitaenda kwenye file, nitaenda kwenye folder, nitaenda kuselect kwenye desktop, kwenye Python, nita select folder. Baada hapo hapa wameandika new file kwenye aka icon, kwa hiyo nitabonyeza hapo. Nitatengeneza ka file kangu kanaitwa hello.py. Nitaandika program yangu ina print goodbye. Nitaenda hapa kubonyeza run code. Nitasubiria hapa inipe majibu kwamba goodbye. Okay, ishakubali. Kwa hiyo Python yangu ishakuwa installed, kila kitu kipo sawa.